Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu katika An-Nashid ukiletewa nami Abdulrazak Ingutia. Na kama kawaida huwa siko peke yangu. Niko na dada yetu Fatma Yaqub. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu katika kipindi chetu cha An-Nashid. Na leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwa hapa siku ya leo, sio? Alhamdulillah, mvua imenyesha, mvua imepungua, tena itanyesha tena. Nakwambia inanyesha, kuna mafuriko, kuna watu wanasema, unajua binadamu wanashangaza kwa sababu kule katika msimu wa mvua tunasema tunataka mvua msimu wa jua. Mhm. Alafu sasa mvua ikaanza kunyesha tena tunasema tunataka jua, kwa hivyo hawatosheki. Yaani hawana shukrani. Sasa binadamu ana kiungo ndani ya mwili wake ambao unaitwa kalb. Uh-huh. Na shekha atatukosoa kama nitakuwa nimekosea. Hii kalb inaitwa kalb kwa sababu inabadilika. Uh-huh. Leo unataka sukari, ukipewa sukari unataka chumvi, ukipata chumvi unataka shubiri, unataka asali. Yaani badilika kila mara. Ndio maana hivyo hata tunajua kuna wengine hapa sitataja ni kina nani, ni mmoja wao pia. Lakini unajua pengine wanasema mvua iache kunyesha kwa sasa kwa sababu ile mafuriko. Unajua watu wengi wameathirika na hizo mafuriko. Lakini ukiangalia katika jinsi infrastructure imepangwa, mm-hmm. utaona kuwa si mvua ndio tatizo. Mm-hmm. Ambao wanapanga infrastructure ndio wana tatizo kwa sababu ukiangalia sehemu nyingi sana ndani ya Nairobi, hata kama barabara zinjengwa utapata kuwa yani zile sehemu za kupitisha maji hazipo. Mm-hmm. Kwa hivyo maji yakikuja yanajaa, unafurika. Sasa itakuwa ile planning ndio si nzuri. Lakini si unajua pale governor wetu last year alikuwa anabomoa zile nyumba ambazo zilikuwa zimejengwa katika hizo njia ambazo miti zinafaa kupita. Ambayo inafaa kuendelea. Aya. Sasa katika Facebook, Twitter na Instagram utatupata kama @annashidy254. Ingia pale, rusha komenti yako, alafu utegee pia uulize swali kuhusiana na mada yetu ya leo ambayo tutakuwa tunajadili, na inshallah ungoje pia wakati Sheikh atakuwa analijibu. Mm-hmm. Napatikana kwenye Facebook, Twitter na Insta kama @officialrazaki. Nawe sijui utaambiwa upatikana wapi. Yaani mimi napatikana @fatliarabella. Ukipenda pale uulize swali yote ile na Sheikh atashughulikia. Nami nina sehemu moja ambayo napatikana nyingine. Wapi? Studio. Mada yetu ya leo ni Uislamu na sport. Hivi basi ningependa kuulize katika Uislamu, je, sporti gani ambayo ni haramu ama halali? Na kama ni haramu ama halali, rusha pale comment ukisema ni gani haramu, ni gani halali, na zile sheria ama sababu yako ya kufikiri kuwa ni haramu ama halali. Na pengine pia kama mtu anahusika katika sporti fulani, na pengine ana wasiwasi, anafikiria pengine sporti hiyo anaifanya yeye haiendani na dini, pia anaweza kauliza vile vile. Mimi nataka tutangulizie hapa. Wakati naye pia anafikiria kuhusiana na sporti yake ambayo anaifanya, mtazamaji, na kama anatashwishi kama inahusika katika dini ama haihusiki. Swali la kwanza ambalo ningependa kumuuliza Sheikh. Kwanza Sheikh, asalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Karibu katika karibu sana katika studio. Siku nyingi sana hatujakutana. Naam, ni kweli. Sheikh Hassan Kinyomari, ambaye ni mkufunzi katika chuo kikuu cha Nairobi. Naam. Na pia anahusika katika kamati ya msikiti wa Imtiaz na mengine mengi ambayo sijayasema kwa sababu ya muda, tutaendelea inshallah. Asante sana. Sheikh, swali langu la kwanza ambalo ningependa kukuuliza. Naam. Ni Muislamu. Naam. Anaruhusiwa kufanya sporti ama haruhusiwi? Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam wa la amma ba'd. Mtazamaji, katika Uislamu, swali lolote ambalo kwamba linaulizwa kuhusu dini, tunaliregesha mahali pawili. Tunaregesha ila Allahi wa rasuli, kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Tunapoturudisha kitu kwa Mwenyezi Mungu, tunaregesha kwenye Qur'an al-Karim. Aya mbili muhimu sana zitatuongoza katika mambo haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwenye Qur'an al-Karim, wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsanallahu ilaik. Wala tansa nasibaka min ad-dunya. Usisahau kigawanyo chako katika hii dunia. Sasa kigawanyo chako katika dunia ni maana unataka na ule mwili wako uweke ukiwa uko sawa saa zote. Mmoja, ukitaka kuenjoy dunia lazima mwili uwe sawa. Ukiwa jitu bwegebwege, wewe hufai mbele ya Mwenyezi Mungu kwa namna fulani. Lazima ujitengeze mwili wako uwe sawa. Kwa hivyo usisahau kujitoa katika dunia. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik. Ufanye uzuri kama Mwenyezi Mungu alivyofanya uzuri. Hii aya
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an anatuambia laqad khalaqna linsana fi ahsani taqwim. Tumemuumba binadamu kwa umbo lilokuwa zuri zaidi. Tutototo tukizaliwa tutoto mara nyingi. Mara nyingi ni ngumu upate mtoto mnene la. Hata akiwa ni mnene huwa si mnene sana. Kwa hivyo utakana binadamu ajijaribu aishi vile vile. Yaani ukikua viungo vyote vya kuwa vikiwa sawa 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 sawa. Na hiyo yote hutokea kwa mazoezi. Kwa hivyo mazoezi ni kitu muhimu sana. Lakini ukiangalia kwenye Qur'an tena Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia innamal hayatud dunya. Hakika huu mfano wa dunia, huyu uhai wa dunia umekuwa la'ibun wa lahun. Ni mahali pa kucheza na mahali pa kufanya upumbao, mapumbao. Kwa hivyo kufanya michezo na mapumbao haikatazwi katika sheria ya dini, bora isipite katika mipaka ya Mwenyezi Mungu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadithi mbili atuambia katika hadithi ya kwanza Qur'ani yetu atuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, imekuwa kwenu nyinyi kwa mtume Mwenyezi Mungu kielelezo chema. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mke wake Aisha radhiallahu anha. Wakawa amemaliza kula, amepumzika, akamwambia Aisha leo twende tizi. Aisha mke wake, wajua ile jambo ukisema kuna watu wana kama au shekhe haelewi. Yako ndani ya vitabu vya hadithi. Wakatoka akijog pamoja. Aisha akamshinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume hakufurahi lakini akanyamaza. Unajua wanawake ni watu wa mdomo. Sasa akawa kila mmoja amwambia mtaani sasa na Aisha anaona, "Ah, tulishindana na mume wangu, kamshinda mimi, kuna mkuona." Wakawazungumza. Mtume likamuuma kidogo. Basi siku baada ya muda akawafanya bidii Aisha ale radhiallahu anha, akawa yumlisha, leteni masahaba, mkileta kuku mpeni, mkileta nyama mpeni. Aka nenepa kidogo, akamwambia siku hiyo kimaza kula tuna leo tizi. Wakatoka na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tizi, akamshinda, akamwambia hadhihi bitilk, leo nimelipiza. Kwa hivyo ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikimbia na mke wake jogging, tutataka kuona mashehe wa leo wakifanya hivyo. Hawatofanya. Hiyo ndio shida ya mashehe wetu. Hii Qur'an hawaifati vile atakikana. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia kwenye hadithi nyingine, al-mu'minu al-qawiyyu khairun min al-mu'minu dha'if. Mu'mini mwenye nguvu ni bora kuliko mu'mini dha'if. Wajua hauwezi kuwa na nguvu kwa kunona. Kuna watu wanene, sitaki kuwataja majina, rafiki zangu waniangalia waliposikia hiyo waliambia kuangalia ututukane tu tukuone. Kuwa nene mpaka gari ukinunuliwa uenda kusema nitafutie gari na nafasi. Sasa huyo hana afya. Huyo ni mgonjwa, unene wa ugonjwa. Unene wa afya ni ule wa kuinua machuma ukawa na huo Mwenyezi Mungu ataka kuona hivyo. Kwa hivyo Waislamu sports zinaruhusiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwisho kabisa alituambia alimu auladakum sibaha wa rimaya. Sasa kutuambia sasa ile amri tuwafundisha watoto wetu asibaha kuogelea. Mimi napenda sana kuogelea. Na naomba Waislamu wajue kuogelea ni sunna kubwa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa sana kuogelea. Asibaha wa rimaya na kurusha. Kwa hivyo mchezo wote wa kurusha kwenye Uislamu unaruhusiwa. Kurusha mishale, kushoot, yote inaruhusiwa. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ashatufungulia milango ya michezo. Kwa hivyo Waislamu wanataka waongoze michezo. Lakini sasa hapo unaposema kwamba mashehe, unajua mashehe wengi wanasema kwamba sehemu ya wanawake ni nyumbani. Sasa mwanamke anafaa kuhifadhiwa, afaa kuonyeshwa kwa watu. Sasa mimi nauliza pale ambapo umesema inaruhusiwa kwamba mwanamke na mume wake wanaruhusiwa kufanya hizi exercise pamoja. Sasa pale kwa exercise kuna hizi nguo ambazo pengine watu wana prefer kuvaa wakienda gym. Sasa ningeuliza hizi nguo zinaruhusiwa wanawake wavaa kienda gym? Ama unajua gym za squeeze hakuna zile gym tunasema za wanawake peke yake. Ni gym za watu wote. Kwa hivyo wanawake wanakubaliwa kwenda gym na hizi mavazi na kwa vipi? Jambo la kwanza al-ukht Fatima umesema jambo ambalo ningependa msikilizaji ajue. Kwa kuwa mashehe wengi wasema sehemu ya mwanamke ni nyumbani. Hiyo ni urongo. Mashehe kwa pande moja wamechangia Waislamu wanawake kurudi nyuma. Na ndio kuona wazee wetu wa North Eastern Coast na kwingineko walikosea wanawake kwa muda mrefu sana. Kuweka binti zao manyumbani. Binti sio nyumbani. Binti ni wa kutolewa ende akatengeze mujtama. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia al-ummu madrasa. Mama ni madrasa. Ukimtengeza mama kisawa umetengeza umma mzima. Sasa umma utengezewa ndani ya nyumba ama utengezewa nje? Kote. Utengezewa kote. Fatma ndiye amejibu kike kabisa. Umma utengezewa kote kuwili. Yaani yule mama atengeza watoto wake lakini pia nje awe na ile influence. Ndio Saidatna Aisha radhiallahu anha alikuwa ni mmoja katika maalimu wakubwa zaidi katika Uislamu. Ni mwanamke
na alikuwa akisomesha mpaka wanaume. Ama ukitaka kujua mwanamke ambaye kwamba ndio alim na ni kiongozi wa peponi siku ya kiyama ni Fatima Tuzahara radhiallahu anha. Kwa hivyo tunalosema wanawake sio kwa nyumbani tu, mwanamke apewe nafasi yake kazini lakini kwa kujistiri. Umekuja katika masuala ya jimu. Yasikitisha sana. Wajua wasopenda Uislamu wanahakikisha kwa kuwa ukifanya machezo fulani lazima uwe uchi. Unafikiri waelewa? Kuna michezo watu kiangalia waweza kimbia hata kwa suruali. Lakini wanafanya bidii lazima watu watembee uchi uchi. Wengine bako wanaona haya kuangalia mwanao. Ni mchezo. Sasa machezo hayo hayaruhusiwi. Sababu mwanamke uchi wake ni mwili wake wote. Kwa hivyo mwanamke leo atavaa vizuri na aende gym. Gym ya wanawake. Na hapo ndio na mimi nataka kuambia Waislamu, tuanzeni kutengeza gym za wanawake. Na sio Islam peke yake, hata watu wale wengine ambao kwamba wako na gym. Tengeza gym mbili. Lakini unajua wale watu wa gym hawapendi hivyo. Ule gym master ule mwanaume, ufurahi sana akipata mwanamke ndio amguseguse. Ukienda swimming pool nyingi Nairobi, kuna wale ma trainer wa swimming. Mimi nilikuwa kwa trainer swimming muda fulani. Nilikuwa naona haya sana ingeletwa mwanamke, nilikuwa nakataa. Lakini wale wenzangu walikuwa furahi. Wajua gym unaekelea mtu hapa ndio aogele. Sasa hebu fikiri unashika mke wa mtu na ile nguo zile za swimming unambeba namna hiyo, usikiaje ndani ya maji? Sasa hayo ndio makosa. Kwa hivyo ikiwa kuna mahali pa swimming, kuwe na swimming za wanawake. Ama kwa timing kama Middle East kuna kwa time ya wanawake na wanaume, lakini nyingi zina sehemu za wanawake na wanaume. Mnakuja wewe na mke wako, mkishafika pale mnapak gari, mke wako anaingia pande hii ya right, unaingia pande ya left. Mkimaliza mnakutana tena. Hivyo ndio inatakikana kisheria kwa sababu ya kuchunga ile heshima. Kwa hivyo michezo ikatazwi, lakini mipaka Mwenyezi Mungu isivunjwe. Hata sisi wanaume huwezi kuenda ati kufanya ati kukimbia utembee na kaptula peke yake, kwa sababu hata sisi uchi wetu ni kutoka kitovu mpaka magoti. Isipokuwa alimamu Abu Hanifa radhiallahu anhu. Alimamu Abu Hanifa radhiallahu anhu ameruhusu mwanamume kama anaenda mahali kama kuogelea kwenye swimming pool ama ni mambo ya mchezo, anaruhusu mwanamume avae zile suruali za ball zile nusu zile. Yeye anakubali, lakini awe na shati ama vest. Sasa Sheikh, kidogo ningependa turejelee hii sehemu ambayo umetaja kuwa uchi wa mwanaume waanzia kutoka kwa kitovu mpaka kwenye magoti. Sasa katika kurejelea hilo, ningependa kwanza kulitamka katika lugha ya Kiarabu jinsi inavyosema katika hadith, aurati rajula ma baina surati wa rukbati. Sasa ukitafsiri baina inamaanisha kuwa uchi wa mwanaume ni baina ya magoti, baina ya kitovu na magoti. Sasa hii baina ya kitovu na magoti ni kumaanisha kuwa ni sehemu yoyote kutoka kwa kitovu mpaka kwa magoti, yani kumaanisha magoti hayahusiki katika kuwa uchi na kitovu pia hayahusiki katika kuwa uchi, ama ni vipi Sheikh? Ulama wote wamekubaliana katika masala ya swala tu hapo kwanza. Katika masala ya swala ile kuswali, wajua swala haisuhi mpaka ustiri uchi. Kwa hivyo mwanamume lao waswali ikawa kitovu chako kiko juu, swala yako haisuhi. Hata tukienda haji, kazi ya kwanza mimi hufundisha watu na namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa nimeenda haji zaidi ya miaka 15. Huwa tunafundisha wanaume kujifunga ihram. Unajifunga kitovu kiwe chini, yani kisionekane. Kwa hivyo almuradi kitovu kisionekane na ya magoti yasionekane. Umeelewa ndugu yangu? Kwa hivyo magoti yakionekana huwa swala haisuhi na kitovu. Naam. Kwa hivyo ikimani kwa kusema kuwa ipo baina, uchi upo baina ya kitovu na magoti, ni kumaanisha kitovu kisionekane. Kisionekane na magoti yasionekane. Naam. Ningependa tuzungumzie mchezo wa soka. Naam. Haswa mojawapo ya nchi za Uarabuni kuna wakati mwaka huu ilitangazwa kuwa wanawake walikatazwa kuingia katika zile stadium za football. Na ikafikia kiasi cha kuwa wanawake walikuwa wanavaa nguo za kiume kisha wanatia ndevu bandia ili wapate kuingia katika stadium kutazama mechi za football. Hasa Sheikh, walikosea ama jinsi walivyofaa kufanya authorities wako ilikuwa vipi? Walokosea ni authorities.
authorities kuzuia wanawake kwenda kutizama mpira ni makosa sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ndani ya msikiti wake Madina. Na hii hadithi, mpendwa msikilizaji, wafauelewe, kwa sababu kuna baadhi ya watu wamedanganya watu fulani kwa kuwa music is totally wrong in Islam. Hao ni warongo, wanadanganya tu watu. Ikawa kuna watu kutoka Ethiopia, wametoka Ethiopia kuja kumtembelea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakawa wanaimba, unaambiwa kwenye kitabu Nailul Autar, wakanu yarkusuna wa yalabuna. Walikuwa wanacheza ndani ya msikiti na wana dance. Kwa hivyo kucheza na kudance kwa Uislamu inaruhusiwa. Hilo lieleweke 100%. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaanza kusikia watu ile mishindo ya kucheza. Akaenda akaona wakicheza wale maswahaba. Wale wajua washaslimu kadhaa sana maswahaba wengine. Akawaangalia. Mke wake Aisha radhiallahu anha akafurahi. Wajua watu walikuwa wakifurahi sana, wanaenjoy ile kuona watu wa Ethiopia wakicheza. Kitu tu aliuliza wasema nini kwa maneno ya Kiethiopia. Akaambiwa wanasema Muhammadun abdun swaleh. Muhammad ni mja mzuri. Akafurahi mpaka akatoka meno akaonekana. Mke wake akachoka kuangalia. Aisha radhiallahu anha akamwambia Rasulullah anaweza kutegemea mbele ya watu, siku ati yuko peke yao, wamekusanyika masahaba. Akamtegemea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mabega akiangalia. Sasa kuna baadhi watu kuambia music ni haram kwa Uislamu. Ukiona mbona wale walikuwa kimba ndani ya msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuwakataza, wanakuambia kwa sababu walikuwa ni wapya katika Uislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikwenda Madina akapokelewa kwa matwari. Tuala albadru alaina min thaniyatil wada. Anaimbiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani tumetokelewa, ni mwezi wa kuandama tumetokelewa. Tuala albadru alaina min thaniyatil wada, kutokana milima ya thaniyatil wada. Kila tukienda haji, alhamdulillah, mimi peleka watu hapo thaniyatil wada wapaone. Insha Allah kila anayekwenda mimi haji wanapajua ni wapi. Sasa wanaulizwa mbona na wale pia hakuwakataza. Kwa hivyo tumeona kucheza walikuwa na mishale kama ile rewa, tunakumbuka rewa watu wale hivyo hivyo. Sasa mimi naambia ga watu ile kucheza kama rewa ile ni halali kabisa kwenye Uislamu, ni kama sunna. Ama wa Masai hawa vile u dance, hiyo inaruhusiwa kwenye Uislamu 100%. Ukija katika masuala ya matwari, watoto wanafaa wafundishwe kupiga matwari, wafundishwe kucheza ala za muziki, bora zisitoke kwenye mizani ya Uislamu. Aliuza tu maneno ni gani akaambiwa na ile ya Tuala Albadru. Ukiuza tu mbona hakuwakataza? Wanasema walikuwa kwanza ni wanawake wanaopiga matwari, tukubali sisi. Mbona hakuwakataza walikuwa wapi kwenye Uislamu? Hii ni mambo ya kudanganya watu. Inaruhusiwa kwenye Uislamu lakini kwa mipaka yake. Ukija kuangalia tena Uislamu unaruhusu tena music na vitu vingine. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema a'linu hadha nikah, ifanyeni ndoa hala iwe ni idhihirishwe. Waja'aluhu fil masajidi, na mjaalie ndoa iwe ndani ya misikiti. Wadhribu wa alayhi bidufufi, na muipigie matwari. Nimetoka Kibira leo. Nimeona watu wa Kibira wakisindikiza bibi harusi na matwari na zawadi. Nikafurahi sana. Ngasimama ngawatolea mwiza kidogo nikaondoka. Nikaambia hivi ndivyo sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilivyokuwa katika ndoa. Ndoa ni mahali pa furaha, watu wana furaha lakini kwa mipaka yake. Sasa Sheikh, ningependa turejelee swali ambalo nilikuwa nakuuliza kuhusiana na wale authorities kukataza wanawake kwenda kutazama michezo ya football. Walienda kinyume na kanuni za Uislamu hao authorities. Kitu walifaa kufanya, walifaa kuweka entrance tofauti ikiwezekana ama pana. Alafu waambiwe hii ni entrance ya wanawake, na wanawake akae pande hii, na hii ni entrance ya wanaume wakae pande hii. Ile kuchanganyika kwenye Uislamu ndio inakatazwa. Wanaume na wanawake kaa pamoja, yani wewe unakaa hapa na mke wako huyu na huku, sasa inakuwa mnachanganyika. Hiyo ndio makosa. Na ndio maana unaona ni vizuri mara nyingine kuna sehemu moja ni families, sehemu moja ni wanaume, sehemu moja wanawake. Hiyo inakuwa ni vizuri. Lakini wanaume wanakubaliwa kwenda kushabikia wanawake wakicheza sport? Hapo mpendwa msikilizaji na mtazamaji,
Fatma, hilo ni swali lizito sana. Kwa sababu pia kuna wanawake wako na sports zao, wanacheza pengine basketball, volleyball, handball. Sasa kuna wale mafans pengine wanaume pia wangependa kwenda pale. Sasa niauliza, inakubaliwa katika Kiislamu? Ukimfuata ulamaa wengi, utakuta kuwa ulamaa wameruhusu. Kwa sababu ni mchezo. Na mchezo lazima upate mashabiki. Unajua ikiwa wanawake tena kucheza peke yao kule itakuwa kama majini. Hakuna kuangalia, lazima kuna watu wa kuangalia kuwashajiisha. Kwa sababu hadithi ya kwanza kwenye Sahih Bukhari yasema innamal a'malu binniyat. Hakika kila amali ni kwa nia. Mimi mzazi, binti yangu Fatma yuko kwenye football ya Kenya ya wanawake. Na tunacheza na Saudia leo. Nataka kwenda nimwone binti yangu anavyocheza na kumshajiisha, na marafiki zetu tunaenda kumshajiisha Fatma kwa sababu ile kupenda nchi yetu. Hapo inaruhusiwa. Lakini sasa wewe, nyinyi vijana mjaoa, useme mimi nitakwenda kwa ni gani katika wao ana shepu nzuri. Pale ukitoka nyumbani kwa hiyo nia unaanza kupata madhambi kitangu utoke nyumbani. Kwa hivyo nia yako iwe ni kwenda kuangalia yule mwenye kucheza ule mchezo, yani ni yako kwenda kuangalia mchezo unavyochezwa, si kwenda kuangalia viungo vya watu. Naam. Sheikh, ningependa tuzungumzie mavazi na stara. Hasa ukiangalia michezo yote inavyochezwa, na pia kuna michezo ambayo wamepitiliza katika nguo ambazo wanavaa katika sporti. Mara upate kuna michezo kama voliboli na netball ambao wakicheza wanacheza na vichupi ama nguo ambazo zimebana. Sasa kwa Muislamu mwanamke ambaye anataka kuingia katika michezo kama ile, anafaa kujistiri vipi? Wajua ndugu yangu, hapo ndio shida inatokea. Mimi nakuuliza swali limoja kwa hata kiakili. Kwani mwanamke akavaa suruali ndefu, suruali ndefu na t-shirt ndefu, hawezi kucheza netball? Anaweza. Kwa hakika tuseme ukweli. Hawezi kucheza volleyball? Anaweza. Lakini wale wenye kutaka kuharibu watu, wajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia kwenye Qur'an Karim, walan tardha anka al-yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Hawatawaridhia nyinyi Waislamu, kuwafurahia nyinyi Waislamu, Mayahudi na Manaswara hawatafurahi na nyinyi mpaka mfate mila zao. Na ndio unaona kuna baadhi ya Waislamu huwa wazuri sana. Ngoja pe position ya minister, kuwa minister. Mbaya sana. Alikuwa zamani akijistiri kabisa na buibui yake na stara yake. Akipewa position ya minister ama MP ama chief officer, anavua zile ama headmistress, wengine hata headmistress peke yake. Anatupa vile vitambaa vyake, anakuwa sasa wajua hii ni fikra mbovu. Yaani uonanikana kwamba kile cheo chake hakiwezi kuvalikana yale mavazi yake. Yatakana mwanamke awe kama Mama Mariam Al-Maawi. Yataka mwanamke awe kama akina Nazir na Buto wale. Unakuwa wewe ni minister ama president, na stara yako ibakie pale pale. Unawapatia moral wasichana wenzako kwa kuwa kume pia mimi nitakapojaliwa kuwa minister, nitakapojaliwa kuwa headmaster, nitakapojaliwa kuwa county commissioner, nitaweza kuvaa nguo za star. Wakiingia kwenye football wavae trouser na t-shirt. Hakatazwi mwanamke. Ikiwa atakuwa mwanamke ameandikwa kazi ya kuwa polisi, wako wengi sana mapolisi AP na nani, na wajua hata wanafunzi wangu, ni sawa availe suruali ndefu na availe nguo ya askari na ajitanze. Na hawajakataza siku hizi, tunashukuru sana. Kwanza mti ambaye mimi namshukuru sana, ni mtu rafiki yetu na tumempa mawaidha mengi na anasikiza ule mtu. Unaona askari tangu ashike yeye wanajifunika mpaka hijabu yao. Kwa hivyo hilo ni jambo tutakao Waislamu wafanye na wajue dini inaruhusu. Kwa hivyo hiyo kuvaa uchi ndio makosa. Sheikh, ningependa afwan kidogo, ningependa kurejelea hii haya mavazi ambayo wanayavaa katika sporting. Tufahamu kuwa kama itakuwa ni ya kubadilishwa itachukua muda mrefu sana na pia malumbano kidogo baina ya watu kadhaa na watu wengine. Sasa wakati tupo katika hali hii ya kuwa wanawake wanaocheza sporti kama zile wanavaa nguo ambazo zimewabana na zingine ambazo pia ni nguo ndogo ndogo kama chupi. Mwanaume anakubalika kwenda kuona ama ni haramu ama ni halali kwake? Wajua sasa shida
ikiwa ni kuenda wanawake kuenda wamevaa chupi. Mm-hmm.